Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye muendelezo wa masungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media, ambacho kinakusogezea habari ambazo zinazidi kujiri katika taifa lako la Kenya. Kila ambacho na kuomba ni uweze kunikopa lako sikio ni kumegee na kukuelezea yale ambayo yamejiri. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. Wapenzi watazamaji, ukijaribu kuangalia ni kana kwamba revolution imeanza kukuja katika taifa la Kenya. Revolution is slowly taking over Kenyan country. Na katika hii revolution ambayo inataka kukuja, Gen Z, nikimaanisha Generation Z, wale ambao wameweza kuzaliwa hivi juzi kulingana na jinsi ambavyo wabunge wanawaita, wale Generation Z ambao wameweza kuzaliwa between 1995 up to 2005, wameweza kuamua kwamba ni heri waamuke walitetee taifa lao. Na niliweza kushangaa wanamwambia Raila Odinga, wewe chili nyumbani, tulia, waachia sisi tuweze kulipigania taifa hili. Uliweza kutuonyesha njia, sasa wewe tulia. Unajua William Ruto amekuwa akisema kwamba maandamano ni ya wenda wazimu pekee. Maandamano ni ya watu ambao hawakuenda shule. Trust me. Maandamano ambayo yameanzishwa hapa nchini ni ya watu ambao wameenda skuli peke yake. Watu ambao wanazungumza kimombo na maafisa wa polisi, mpaka maafisa wa polisi wanatoroka. Wanaongeleshwa kizungu kigumu mpaka afisa wa polisi anaacha kumkamata yule muandamanaji, anaenda tu. Wapenzi watazamaji, why am I speaking this? On Tuesday, we saw what happened in Nairobi. Generation Z waliweza kujitokeza, wakasema kwamba they want this finance bill to be buried completely, because hatutakuwa tunapiga hatua kama taifa la Kenya endapo hawataweza kupunguza bajeti iwe chini ya ule mwaka uliopita, kwa sababu 2023 bajeti iliweza kupitishwa 3.6 ikaweza kuwanyanyasa wa Kenya. But this year Bwana Ruto is proposing a budget of 4 trillion. Are we making an improvement ama tunazidi kurudisha taifa nyuma? So Generation Z walikuwa wanataka hii budget ikue buried, turudi kwa drawing board, tuweze kuangalia upya yale maandamano ya siku ya Jumanne upande wa Nairobi. William Ruto akadani kwamba sasa maandamano yaliweza kuandaliwa siku moja yakatulia. Let me tell you Maina. Let me tell you wapenzi watazamaji. Hii leo siku ya tarehe 19 Juni mwaka 2024, Mombasa hakupitiki. Mombasa na wao wanaandamana, wanataka finance bill iweze kuangushwa. Wanataka finance bill Bwana Ruto aweze kuondoa zile taxes iwe chini ya ile ya mwaka uliopita, because 2023 waliweza kuteseka and they expected this year budget yao iwe chini ya 3.6, at least ile ambayo inawafavor wa Kenya, ile ambayo haitaweza kuwapea wa Kenya pressure. Hivi ndivyo hali ilikuwa Mombasa, maafisa wa polisi wakikimbizana na wananchi. Thank you.
Ladies and gentlemen, what has made me happy from Generation Z, number one, wameweza kuamua, watajitokeza kuandamana bila ya kuongozwa na kiongozi yeyote, bila ya kuongozwa na Raila Odinga, bila ya kuongozwa na Kalonzo Musyoka, bila ya kuongozwa na Jeremia Kioni, bila ya kuongozwa na Opiyo Wandayi, bila ya kuongozwa na Edwin Sifuna. Wameweza kuamua, watajiongoza wao wenyewe. Like Mombasa, they are demonstrating without yule gavana wa Nairobi, yule mwenye aliweza kutoka, Bwana Hassan Ali. Hajaweza kuongoza, but Mombasa wanaandamana because of oppression, kunyanyasika. Kitu ambacho kingine kimeweza kunifurahisha, this Generation Z wanapeana wakati kwenye maandamano. On Tuesday, it was the turn from Nairobi to demonstrate. On Wednesday 19th, it was the turn of Mombasa now to demonstrate and reject the finance bill. On Thursday, the 20th of June, it will be the turn of Kisumu County now to demonstrate. Generation Z wanapeana wakati. Andamana, tuandamane, tuandamane. Sijaweza kupata fununu mahala ambapo maandamano yatakuwa siku ya Ijumaa, because jinsi ambavyo unaona hapo makaratasi ambayo yanazidi kusambazwa katika county ya Kisumu inasema hivi, jinsi ambavyo unaona hapo: Kisumu City, land of Luanda Magere, it is your turn to light it up tomorrow. The whole nation is counting on you. Pull up. Huyo ni mtu mwenye aliweza kupost, kisha akaweza kutuelezea na kutuonyesha makaratasi ambayo yanazidi kusambazwa upande wa Kisumu. Number one, occupy Kisumu. Citizens rise against over taxation by Zakayo. Hashtag reject finance bill 2024. Date 20th June 2024. Wakaweza kuambia hivi, dress code, jinsi ambavyo mtakuwa mnavaa, ni nguo za black peke yake, nguo nyeusi. Carry, number one, black card. Number two, handkerchief. Number three, a bottle of water. Meet up, Kondele People's Park, roundabout at 9 a.m. We shall gather to keep vigil. Security IG Koome to provide police to protect us as he respects Article 37 of the Constitution, the rights to protest and picket. Unaona, wameweza kuambia kwamba sasa siku ya Ijumaa Alhamisi ni wakati wenu Kisumu kuweza kujitokeza muwakilishe Kenya. Kenya inawaona. Wamesema hivi, amuka tuweza kuandamana tukikataa ushuru wa Zakayo tarehe 20 Juni. Wakaendelea kusema hivi, mvalie nguo za black, kisha mbebe makaratasi ambayo mmeandika maybe reject finance bill, Zakayo must go, Zakayo shuka, pamoja na mambo mengine. Wakaweza kuambia vile vile, beba handkerchief, maybe mkurushiwa tear gas, unaweza ukajifunika nayo. Beba maji, maybe ukirushiwa tear gas, yale maji unamimina kwa handkerchief, kisha unajipangusa na unaendelea na kazi. I'm just giving you tips. Maandamano ya last yalinionyesha wakati mgumu, baka nikaanza kubeba maji. Akasema hivi, watu tupatane upande wa Kondele. So, kitu ambacho kimeweza kunifurahisha na hii Generation Z ni kwamba wanapeana wakati. Tuesday it was for Nairobi, Wednesday Mombasa, now Thursday is for Kisumu. I don't know Friday where the demonstration will go to. But kitu ambacho kingine kimeweza kunipea raha ni vile vijana hawa wa Generation Z wenye wameweza kusoma, wenye wameenda shule, wenye wako na elimu, wamejipanga kwa maandamano. Hawaibi kitu cha mtu, hawabomoi magari ya watu, hawapaswi magurudumu ya watu, wanaandamana tu wakiitisha haki. Even President Ruto is worried. Even President Ruto is scared.
Even President Ruto doesn't know what this Generation Z is their next step. They might even chat through online and converge upande wa Nairobi. You don't know. Wakenya wameweza kuambiana wajitokeze kwa wingi. Kisumu, Nairobi, Kisii, mahala kote waweze kuandamana wakikataa kukua, yani kuteswa na mateso ya bwana William Ruto. Kipindi ambapo wananchi wanaendelea kuambiana waweze kuandamana against sanitary towel tax, waweze kuandamana wakikataa kitu ambacho kinaitwa diapers tax, bwana Silvana Sosoro, mbunge wa South Mogirango kutoka Kisii, mtu wa karibu wa William Ruto, yeye anasimama kule bungeni akisema kwamba sanitary towel and diapers ziweze kutolewa ushuru ili taifa la Kenya lipate pesa za kuweza kufanyia maendeleo. Mbunge kama Silvana Sosoro yuko na watoto wasichana. Ni pesa ngapi anatoa kuweza kununulia mtoto wake msichana sanitary towel, nikimaanisha sodo? Sijui kama mtoto wake amefikisha umri wa kuweza kununuliwa sodo, because akina dada zetu kuna umri ambao ukifika unakuta kwamba wamebalehe, yani wamemachua, unakuta kwamba wanaanza kutumia vile vitambaa vya heshima. Sijui kama usoro mtoto wake ameweza kufika pale aweze kuona jinsi ambavyo pesa zinatumika kila mwezi kuweza kuwanunulia kina dada zetu vitambaa vya heshima. Hata kwanza usoro yuko na mke. Sijui mke wake anamwomba pesa ngapi kwa mwezi kuweza kununua zile vitambaa. Vile vile usoro anasema kwamba vitu ambavyo vinaitwa diapers, vile vitambaa ambavyo vinafungwa watoto, maybe kama umeweza kujiendea haja kubwa ama haja ndogo isije kadondoka. Sijui usoro kama yuko na mtoto kipindi ambapo anasema kwamba diapers ziweze kutolewa tax. Up to this time and era, we are still depending on sanitary pads and diapers from India and China. What does this report do? Increases excise duty on the finished product of the sanitary pads and finished product of diapers to grow the local manufacturers. This report by the Finance Committee proposes to increase excise duty on imported table eggs. Honorable Speaker, I mean, it doesn't make sense, and I don't see Honorable Clive here, who is a good poultry farmer. He's got over 10,000 chicks that he rears in his farm and sells eggs across Gusii region, Honorable Speaker. And he can tell you, his competitors get eggs from Uganda. His competitors import eggs from Tanzania. What does this report propose, Honorable Speaker? This report proposes to increase excise duty on the eggs imported from those neighboring countries so that we can be able to grow our local farmers, Honorable Speaker, in Muranga, and including Honorable Gisairo, who is a poultry farmer, Honorable Speaker. Then on the positive side, this very report removes the excise duty on the eggs that are brought for hatchery. The eggs that are brought for production, not table eggs. When fertile eggs, and I'm being guided by Honorable Owen Bayer, they're called fertile eggs. I hope you're right. So Honorable Speaker, Honorable Speaker, when we are debating on this report, it's important for us to also be very factual and tell Kenyans the truth. You cannot say that on the other hand, you want Kenyans or this government to look for jobs or to create jobs, and on the other hand, you want to continue encouraging importation of goods. Can you imagine, Honorable Speaker, up to this time and era, we are still depending on sanitary pads and diapers from India and China. What does this report do? Increases excise duty on the finished product of the sanitary pads and finished product of diapers
to grow the local manufacturers. That was the proposal by the Kenya Manufacturers Association, because they also complained. We listened to them, the committee listened to them, to grow them here. Kipindi ambapo bwana Osoro yeye anasema kwamba vitambaa vya heshima viweze kutolewa tax pamoja na diapers tax, upande wa Azimio wakiongozwa na bwana Junet Mohamed wameweza kujitokeza, mbunge wa Suna East wameweza kujitokeza, kisha wakaweza kukataa bajeti hii. Bwana Junet anauliza hivi, William Ruto has taxed everything including the wheelchair, has taxed everything including the wheelbarrow wheel, lile gurudumu la wheelbarrow ambalo alikuwa anasema kwamba wheelbarrow ni ya mama mboga. Ameweza ku tax everything including mukate. Sasa wapenzi watazamaji, si next William Ruto ataweza kutoa hewa ambayo tunapumua ya Mwenyezi Mungu tax, aseme kwamba sasa wewe Mr. Ezra unapumua vikombe ngapi, chupa ngapi, unapumua vibuyu ngapi, sasa wewe unafaa kulipia tax fulani. If this bill has decided to tax everything under the sun, from bread to tires of mkokoteni, of piki piki, boda bodas, wheelbarrows, even wheelchairs of disabled people. Mr. Speaker, I was asking myself, in the next financial year that is just 8 months to come, what will they tax now? Because you have taxed basically everything. What are you going to tax next? Mr. Speaker, I stand to oppose the finance bill 2024. Mr. Speaker, when this bill landed in the House, Mr. Speaker, and it was tabled for the first reading, Mr. Speaker, and I took a copy of it, Mr. Speaker, I said this bill, I'm sure, was not made on earth. It must have been made somewhere else, Mr. Speaker. Because no human being can sit somewhere and craft that kind of bill, Mr. Speaker, for people who live on this earth, Mr. Speaker. Why do I say, Mr. Speaker, so? Mr. Speaker, the bill was attacking a human being from all sides, from his stomach, from his head, from his legs. You cannot move, you cannot eat, you cannot sleep, you cannot travel. That's what the bill was doing, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I was asking myself again a question. If this bill has decided to tax everything under the sun, from bread to tires of mkokoteni, of piki piki, boda bodas, wheelbarrows, even wheelchairs of disabled people, Mr. Speaker, I was asking myself, in the next financial year that is just 8 months to come, what will they tax now? Because you have taxed basically everything. What are you going to tax next? I thought the next taxation is going to be the oxygen now that we are taking. Yes, that is everything. Nikikumbuka vizuri mwaka uliopita, kipindi ambapo walikuwa wanajadili bajeti na kuweza kupitisha, wabunge wa Kenya Kwanza waliweza kukua summoned na William Ruto kuelekea upande wa bunge, yani upande wa State House kule hadi, wakaambiwa kwamba, we want you to pass this bill so that we can create job opportunities for youths. Hatujawahi yona kama wameunda ajira hadi wa leo. Ile bajeti imekufa, pesa zimeibwa, zimeisha. I'm even astonished that even this finance bill, they are purporting that they want to pass it so that they can create job opportunities to youths. Sasa, mpaka lini watakuwa wana brainwash wa Kenya kwamba tunapitisha huu mswada wa bajeti kisha tuweze kuwaundia ajira? What is your take?